Sasa mtufukara kama yule ambaye anatoa matombo machoni atakufaa nini? Atakusaidia na nini? Sagilu anakuhakikishia maisha ya kifahari na salama ya kila aina. Wewe unafuatana kijitu kama kile kisicho na mbele wala nyuma. Ninakuonea huruma sana. Maisha mazuri hayapatikani katika pesa tu. Ninaomba tuache haya. Kwani ni mambo yangu ya kibinafsi. Hayahusu kazi yangu hata kidogo. Ikiwa kazi yangu ni mbaya, niambie. Lakini maisha yangu ya kibinafsi ni yangu. Lakini maisha yangu ni yachi. Kitu hii ni watu msio na akili. Hata ya kumachakua chumba. Na ndio maana utabaki nyumba kama makuti.